Moja kati ya vitu vilivyokuwa vinanichanganya sana kwenye music production ni misamiati inayotumika sana sana. Na moja kati ya msamiati ambao ulikuwa unanichanganya sana ni dynamic range. Na leo nimekuja na maelezo mafupi kuhusu dynamic range. Kabla tujaendelea, twende kwanza Google tuangalie dynamic range ni kitu gani, inazungumziwa vipi kwenye mitandao. Dynamic range is a difference between the quietest and loudest volume of an instrument, part or piece of music. Tuishie hapo, tusiendelee. Turudi kwenye FL Studio yetu. Kwa hiyo sasa tumegundua kwamba dynamic range ni utofauti uliopo kati ya parts zenye sauti ya juu na parts zenye sauti ya chini. Ule utofauti ule ndio dynamic range yenyewe. Au wengine nasema ni ratio ya sauti zilizo juu na sauti zilizo chini. Hebu tusikilize kipande hiki. Kuna wave candy hapa nimeiweka. Tusikilize hiki kipande afu tujue dynamic range hiyo ni kitu gani. Kuwa makini kwenye hii mita hapa. Angalia vizuri hii mita. Utagundua kwamba gita inavyocheza inacheza kuanzia kwenye negative moja hapa mpaka maeneo fulani hivi hapa. Hapa, maeneo fulani hivi hapa mpaka hapa. Hapa utofauti manake zile zinazolia maeneo ya hapa ni sauti ambazo ziko hazina sauti kubwa. Na sauti zinazolia huku ni zile zenye sauti kubwa. Hebu angalia tena. Maeneo fulani hivi hapa kwenye 15, 16, 17 na maeneo fulani hivi hapa kwenye moja hapa. Sasa utofauti wa kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ndio inaitwa dynamic range. Kwa mfano hapo kama inagonga labda kwenye 16 hapo, alafu na inaisha kwenye moja. Unachukua 16 unatoa na moja, maana yake unapata 15. Dynamic range inakuwa ni 15 hapo. Kuna mita nyingi sana zinazopima dynamic range. Na kila muziki una vigezo vyake vya dynamic range, kwamba kwa mfano pop ina special dynamic range yake, kwamba pop zote zina range dynamic range kuanzia hapa. Nyimbo za blues dynamic range yake ina range hapa. Kila aina ya nyimbo watu wamesuggest kiwango maalum cha dynamic range. Lakini watu mbalimbali wametengeneza plugin mbalimbali kuweza kucontrol hii dynamic, yani kucontrol utofauti kati ya zile loudest pamoja na zile lowest volume. Kwa mfano compressor kazi yake kubwa ni kucontrol ile dynamic range, kuipunguza isiwe kubwa sana. Wakati expander kazi yake ni kuongeza ile dynamic range, kama ni ndogo basi uiongeze iwe kubwa. Huo ndo utofauti wa compressor pamoja na expander. Lakini pia kuna mita mbalimbali ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kupima dynamic range. Kwa mfano tukija tukuangalia hii hapa, kuna mita ya kwanza ni levels. Hii levels yenyewe unaweza kupima vitu mbalimbali. Unaweza kupima headroom ya wimbo wako, unaweza kupima stereo field, unaweza kupima space ya base ambayo ina base imechukua space gani kwenye vitu ambavyo havihitaji base, au dynamic range. Hebu tusikilize tuangalie dynamic range hapa inaonyesha ni ngapi. To play. Unaona dynamic range inacheza kuanzia 15 mpaka 16 around hapo katikati. Kwa hiyo kama unavyoona hata hii mita huko kwenye FL Studio Weekend inaonyesha kwamba audio yako inacheza kuanzia kwenye moja mpaka maeneo fulani hivi hapa 14, 15 mpaka ngapi. Kwa hiyo utaona hazitofautiani sana. Hiyo ni mita inaitwa levels. Nafikiri inapatikana free mtandaoni. Lakini mita nyingine ni hii hapa. Inaitwa VPS scope. Hii pia inapima vitu vingi sana. Inapima kwa mfano hizi hapa wave inazipima, lakini twende moja kwa moja hapa. Kuna left na right. Hii DR kifupi kirefu chake ni dynamic range. Kwa hiyo utaona upande wa kushoto dynamic range yake ni ipi na hapa dynamic range yake ni ipi. Kwa hiyo utaona inaonesha hapo. Kitu kingine, mita nyingine nafikiri ndio hii hapa. Hii wave candy yenyewe ndio inakusaidia wewe sasa kuona namna gani wewe kwa macho mwenyewe unaona kwa macho. Lakini hii mita pia haitofautiani sana na hii hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio dynamic range yenyewe. Kwa hiyo unapopiga beat yako hakikisha kidogo una control kiwango cha dynamic range. Sio kitu unakuta kinalia kingine yani sijui nitolee mfano vipi. Yani sijui nitolee kwa mfano, labda nitolee mfano huu hapa. Tufanye hivi. Labda kick yako upige labda snare ilie hivi.
Alafu hi-hat unaona hi-hat inalia maeneo fulani hivi hapa wakati snare imezidi juu. Sasa ukiipunguza hii hapa, ukiipunguza sana, unaona haisound hata vizuri, haisound kwamba imeungana na hii hapa. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya dynamic range. Ukielewa vizuri dynamic range, unaweza kuwa unapiga beat ambazo kidogo zinasikika vizuri kwenye masikio ya watu, hazina ule nani. Kwa leo naishia hapa mpaka sehemu ya pili ya muendelezo wa hizi video za mixing. Tutakutana kuangalia compressor inafanyaje kazi, aina za compressor na namna zile knob zake zinavyofanya kazi, kama mfano kama kuna ratio, kuna threshold na vingine. Thanks for watching. See you.